Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Leo tupo kwenye mwendelezo wa somo letu la kusuka na tutashughulika na moja ya hatua muhimu sana, kukata mistari kwa usahihi. Mistari ndo msingi wa kila style inayovutia. Ukianza vizuri, kila kitu kinapendeza. Nitakuonyesha jinsi ya kulishika chanuo vizuri, kugawanya nywele kwa ustadi na kutengeneza mistari iliyonyooka kwa ujasiri. Hata kama ndo mara yako ya kwanza. Tutaenda taratibu, hatua kwa hatua. Unastahili kujifunza bila hofu. Kwa hiyo, andaa machanuo yako mawili, la plastiki na la mbao. Vuta pumzi, vaa tabasamu na jiandae kuingia kwenye ulimwengu wa mistari yenye ustadi. Hapa ni mahali pa wanaojifunza bila aibu. Na ukimaliza kipindi hiki utajiambia mwenyewe, kumbe hata mimi ninaweza. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta kwenye nywele zako, na mafuta mazuri ni mafuta ya maji, hasa mafuta ya nazi. Kisha utamasaji kidogo ili mafuta yaingie vizuri kwenye ngozi. Baada ya hapo inatakiwa uwe na maji ya karafuu. Maji ya karafuu yana faida nyingi sana katika nywele, ikiwemo kufanya nywele kuwa nyeusi, kuzijaza nywele, kurefusha nywele, pia inaondoa mba, nywele zinakuwa haziwashi. Jinsi ya kutumia, inatakiwa uwe unakata mstari ili kupata ngozi ya kichwa. Kwa hiyo utakuwa unakata mstari kisha unanyunyizia maji yako ya karafuu kama hapa ninavyofanya. Ukinyunyizia unakuwa una masaji kidogo. Utakata mstari tena sehemu nyingine, utanyunyizia maji yako. Na ni muhimu sana kunyunyizia maji ya karafuu katika nywele zako, kwa sababu kuacha kurefusha nywele, maji ya karafuu yanazipa nywele unyevunyevu ambao unazifanya nywele zinastawi na zinapendeza, zinang'aa. Kwa hivyo kama unataka jinsi ya kutengeneza maji ya karafuu, kuna linki hapa chini kwenye hii video, utaibonyeza na utaangalia jinsi ya kuyatengeneza maji haya na utakuwa unayatumia katika safari yako ya kukuza nywele kila siku. Kingine, maji haya hayanuki, kwa hivyo unayatumia kama mafuta ya kawaida, hayana madhara. Ukishamaliza kupaka maji yako ya karafuu, utamasaji ili kuyafanya maji kuingia vizuri kwenye ngozi ya kichwa na kuweza kufanya kazi yake vizuri. Baada ya hapo inatakiwa uwe umeandaa machanuo yako mawili, la plastiki na la mbao.